aliyekuwa gavana wa kaunti ya Kitui Charity Kaluki Ngilu wakati wote kuanzia sasa hivi hatakuwa anajiunga na serikali ya Kenya Kwanza na kuweza kumdamu kinara wa Azimio la Umoja wa Kenya Raila Amolo Odinga. Wa Kenya wameza kuzungumza sana kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, wengine wakisema kwamba pengine Charity Kaluki Ngilu ameona ile kesi ambayo alikuwa anasemekana kwamba huenda akaweza kwa jela kwa zaidi ya miaka 10, hiyo ndio imeweza kumsukuma kuoza kuingia katika serikali ya Kenya Kwanza ili kuhakikisha kwamba wameweza kumfefa, ama kwa hiyo kesi ambayo inasemekana kwamba Charity Kaluki Ngilu huenda akaweza kufungwa zaidi ya miaka 10. Kwa hivyo sasa hivyo hiyo ndio moja kati ya sababu ambayo Wakenya wanasema kwamba huenda Charity Kaluki Ngilu imeweza kumsababisha yeye kuamua kumwacha Raila Amolo Odinga na kujiunga na serikali ya Kenya Kwanza. Lakini pia ningependa kusikia maoni yako hapo chini katika sehemu ya comment section. Unadhani kwamba hiyo kesi ndio imefanya Charity Ngilu kuhamia Kenya Kwanza, ama aliamua tu mwenyewe kuhamia Kenya Kwanza?